menti na kuzimu. Unanipata? Na ndiposa unakuta hawa watu, kama unataka kujua madhabahu hadha zinawatesa, si wako ndani ya kanisa. Hawataki kutubu. Wewe ukikuja mhubiri mwenye nguvu na uwezo wa Mungu, mwenye kupiga ile nini, hamtasikizana. Maana yeye ni mzee wa kanisa. Yeye ndio alijenga ile kanisa. Wako na authority ya kukuondoa wewe ulio na roho. Unanipata? Na ndio na madhabahu zao. Ndio unasikia huwa wakiongea leo ule mzee ule mzee ndevulosha. Ushamko sinicho kanaishi. Kanaishi. Madhabahu zao walizojenga ile madhabahu unaziona pale. Waliweka limit na siri. Nampata? Jingi kusefume nabi ane nyaisha akasha madhabahu. Nampata? Jingi kusefume nabi. Kusitoke nabi pale. Na hiyo ndio siri ambayo iliwekwa pale. Unanipata? Na ukiendelea sana ndio akaona sasa hawawezi kufanya mtumishi aje pale afanye huduma kabisa ifungue watu. Akitaka kwanza kufungua watu transfer. Unanipata? Maana wale wanajua. Wazi ukazie kuona uone mpaka choka kome mwana. Na choka ni chini ya mekuponya kusisi meye kabisa. Sasa. Wafikiri nilichomaka nilokaa mzee mwingine. Akapiga nduru kweli. Waya shaki cha mandwe. Waya shaki. Nira kere klapu chingi cha shimo kwa kimsabura nikachilipa. Pana shwesa. Na unajua niliwaweza vipi? Mimi niko na vitabu hizi nilikuwa nachapishwa kutoka South Africa. Ijuni tuku niko naandika na ndio naenda naipeleka kwa posta. Unanipata? Na wache kazi na bodu ukabona nikiandika. Na ukaabuya. Na ukana lekera choka iche. Asha na vika bahasha. Wana shwesa. Mimi naye ni mjeuri. Nilikuwa nimeshamjua. Nimetengeneza miti ingine mrefu nikaichonga hivi vizuri. Na nikarudi nikaichoma. Hata kama ni hiyo nyoka itakuwa wapi. Kuingia nikaona hii hata haina haja nidunge na miti. Nipanda. Tap. Nikazunguko. Maana yechenta hii yako na kwambia nikabia ki. Maana njezo hii ya bana. Tap. Niche nika baga samdamu. Mama kwa kapiga kilo. Hii. Pele kinu. Sela hii. Hii ni chadumo kwa sababu ya kimbe baru ya benda moda kimo nkeshu. Pana shwe sana. Kaimaliza nkaitua hapo tena kaichomia hapo hapo karibu kwa nini. Tayari sami alikuwa minaituma ndio irudi. Ele mwakubu ya kacha kilola. Hei mwani wani ya. Takuboni ya ki, maana jo. Ai! Mema? Tayani, wei! Wei, wele! Wei, ashaki, chabandwe! Panashesa.